uwepo wangu mimi hapa umekuongezea gharama kwenye maisha yako. Pili, mambo kama haya, fujo, tafrani, yani naona kama sifai kuwa upande wa maisha yako. Naomba tu niruhusu nifanye maisha yangu. Nakuomba sana kwa hilo. Hapana Batuli. Sidhani kama uwepo wako hapa umekuwa chanzo cha matatizo kwangu. Matatizo nimezaliwa nayo toka zamani. Mimi naomba tu uweze kuvumilia hii hali ambayo napitia. Maana hili lililotokea hata mimi sikupenda litokee kabisa. Na ukisema kwamba unataka kuondoka, uone kama utazidi kuniumiza mimi. Kwa maana kama unavyoona yule mwingine ameshaniacha. Sasa itakuwaje kama na wewe tena utaniacha? Unadhani ni nani pekee atakayenipa faraja? Sawa, kamjuba. Nimeelewa. Hata mimi nimefurahi sana kusikia. Ah, Batuli. Sasa wakati nimetoka hapa nikawa nimepita pita huko barabarani. Nikavuta kuna sehemu anauza vimitumba hivi. Nikasema basi nikuletee japo kidogo. Uwe unabadilisha. Nashukuru, unajua kuchagua. Au ndo umesaidiwa na wifi yangu. Basi tu, nimebahatisha. Nashukuru sana. Haya, sana. Sijaje mwanzangu naitwa. Mimi naitwa Batuli. Ah, Batuli. Jina zuri. Asante. Sawa. Yote ni basi upate hata soda. Kidogo hivi mjuba anapatikana wapi maeneo? Sawa. Mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi yanauma mapenzi. Mapenzi yanaumiza. Mbona hata mwezi ba
ya Mungu. Hey! Nije kuja kufungiwa na huyu maskini. Na bado shoga yangu. Nilikuja hapa nikaongea siku hiyo. Na gugu eh? Ah. Na bado. Ita huko, nataka nikashiriki, sitaki mambo mengi, mgeni wako. Amna ndugu yangu sijaje kwa ubaya wala nini. Aila jana katika pitapita zangu nakutana na mdada. Hivi nikuulize kitu blaza. Ah, kuna shida uliza tu. Unataka kuni Batuli kama ulivyoambiwa na dada yangu. Ah. Eh. Una shida naye gani hasa wewe dada?
ukakata kona, unashangaa unakata kona tutatokea maeneo ya watu mengine. Haina shida. Hapo ikawa tatizo tena. Eh, maana mimi mwenyewe siku moja nakimbia ile na Dada Batuli. Ni muda mrefu tumekuwa tukiishi pamoja hapa. Na kiukweli nimekuzoea. Naweza kusema umenipa faraja sana. Umekuwa ukinishauri baadhi ya mambo mazuri na kiukweli yamekuwa yakinifundisha. Lakini kuna kitu ambacho kinanumiza moyo wangu. Batuli. Ni wapi ninakosea au ni wapi ninakuboa? Maana toka umekuja wewe ni mtu wa kulia tu. Eh? Hivi unaweza kunielezea hata kwa kifupi tu kama utojali. Labda wewe ni nani na umetokea wapi? Ili tuweze kufahamiana vizuri zaidi. Kiukweli tu nimesema ukweli wangu. Toka nimekutana na wewe sijaikuwa na mapungufu yako. Unanijali, unanithamini. Lakini mimi poga tu nikikumbuka historia yangu ya maisha, nikikumbuka matendo yangu ya nyuma ambayo yamenitokea kwa maisha yangu, poga nashindwa kujizuia. Nimetokewa na mambo mengi sana kwa maisha, na changamoto kubwa ilionifanya mpaka niwe hapa ni mapenzi. Najua nyingi sana sija kutoa out na kama leo tundo sehemu tule tunywe tujinjoy ufanye naye ndamese. Yeah, ni kweli. Na hivyo nakumbuka mara mwisho tulienda wapi, tulitoka kwenda wapi out? Shasawa. Tulienda kwenye tamasha fulani bila wale wachekeshaji. Nakumbuka eh? Yeah. Na ndo siku ambayo ulienjoy zaidi kwenye maisha yako. Nadhani ni swala wakati. Ile bibi jamani, unapenda sana out. Yaani nimekuambia tu hapo ufurahi. Ndio vitu vyangu. Ukizungumza out, unaizungumzia mimi. Mzee wa outing. Wazungu wanasema out. Lakini wabongo wanasema, nasema ni out, wasema kibongo out na maana toka nje. Sisi hatutoki nje. Tunataka tuende tukaenjoy. Mimi na marafiki wangu. Hi baby. And kuna watu wanasema kama unataka kujua mtu apendi dagaa, hebu mpelekee siku nyama. Uone kama ataacha kula. Unaweza kukuta watu wanakuambia tu, huyu bwana apendi nyama kwa sababu kila siku anampigia dagaa. Ushie kumpikia hizo na nizi zingine akashindwa kuzila. Hakuna mbaya hata kujibu hilo swali. Kwa hiyo hata hili swala out hili, kuna watu wanasema ah, mimi sipendi out, lakini inawezekana labda. Kwa hiyo baby, unataka tutoke saa ngapi? Jioni. Mimi nafikiri tutoke kesho. Kesho? No, msitaki. Mimi nataka leo. Yaani mimi nataka jambo langu, unajua ni muda huu. Mbona mawazo? Kwema kweli? Ah, so kwema ishangu. Shida nini? Mbona unataka kunichanganya tena?
shida kubwa ilikuwa hapa ni kaka. Yaani unajua kuna muda nasema labda niachane naye lakini ndio siwezi. Kwa sababu labda nimemtoa ila je ndio nifanye nini? Lakini matendo anayofanyia kakako siwezi kuyavumilia. Ishi. Kafanyaje tena jamani? Yaani niweze tu kusema kwamba kakako nimemchoka. Yaani embo vaa viatu vyangu. Nimekaa na kakako, tunaongea vizuri tu kwa babe, nimekumisi. Natamani twende out fanye. Yaani ninavyo kama wapenzi wanavyoongea zana nielewa. Nimekaa kidogo simu inaita. Simu inaita mwanamke, anemsave. Jamani, save my love. Kweli. Basi aone hata aibu aikate ile simu, kashindwa hata kukata. Anapokea simu kabisa naondoka na niacha pale nimekaa peke yangu. Hivi unajua mimi kakaangu ananifanyia mengi sana na kuvumilia, lakini kwa sasa na I'm tired, nimechoka. Naumia kwa sababu najua unapitia maumivu, lakini mimi nitajaribu kuongea na kaka. Mimi najua anakupenda. Kila kitu anachotaka anapata. Nimekosea kitu gani? Nitongea na mpenzi. Nyamaza. Sipendi nikuone unalia, sipendi nikuone kwenye hali ya mawazo. Wifi yangu. Mimi na imani nitongea naye na atanielewa, na huyo mwanamke nitahakikisha namjua ni nani. Nini? Na kwa hili. Ongea naye, kwambia tatizo ni nini. Mimi namuelewa na nampenda, sio sio chochote juu yake. Usijali, mfuta mtu. Mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi uchafu anaofanya kakako mimi. Jeta naongee vipi ili nielewe? Hizi za lini sisi jamani? Nimesikuta lini? Hizo message uone muda kama ni muda huo alikuwa anacheka na mwanamke wake. Mimi nachoka. Lakini kakangu ana nini? Yaani naomba yani wewe si unaongeaga naye vipi? Hem, niambie unaongeaga naye vipi, anashindwa kukuelewa. Kila siku niongea naye leo, kesho, jana, mambo ni yale yale. Kila siku mambo nimechoka, I'm tired. I'm very tired. Yaani nimechoka. Sasa nimechoka. Wish useme hivyo. Yule unajua mimi kaka naongea naye kila siku ananiaidili. Jamani mimi nifanyaje? Na huyu mwanamke ni nani? Asiyejua mtu kaoa. Wifi, mimi nataka nikuahidi kitu. Cha kwanza nataka nipambanie huyu mwanamke nimjue ni nani. Mwanamke ni yule huyo. Ni huyo huyo kila siku. Na sijai kuona matunda yake ambayo anayafanya kwangu kusema labda anabadilika. Hakuna anachobadilika. Basi aniogope, au niache aibu, afute hata message. Mimi simu yake inaishika, password yake naijua. Yaani anashindwa hata kutetemeka kwamba mke wangu akishika ataona hiki na hiki na hiki. Aogopi kabisa. Unaongea naye vipi yani? Lugha gani unaongea naye? Mimi nimechoka. Nachotaka sasa hivi, mguu wako, mguu wangu. Twende ukaongee naye, nione mnaongeaga vipi paka kuelewe. Kwa sababu mimi nimechoka. Kazi nimetoka huko tu. Mke wangu John kusinisikilize, niongee nawe. Ataniambia nini sasa hivi nitamuelewa? Sasa sikiza wewe. Mimi namfuata. Alafu huyu mwanamke hii simu naipiga. Sasa jaribu mama, mimi namfuata. Ukiangua iwezekana kufanya hivyo. Afu kanga huyu. Hivi yuko wapi kwanza? Chumbani huko. Hebu tutaje. Au kwanza? Hivi wewe unaonaje ukienda kuongea naye mwenyewe? Kwa sababu mimi naona naongea naye ananichukulia kawaida. Anaona mimi naingilia mambo ya watu. Wewe ukienda kujaribu kuongea naye na ukampa onyo la mwisho, na imani atakuelewa. Kuliko hivi mimi kila siku naongea naye ananiambia nitabadilika, mdogo wangu utafanya hivi, lakini matokeo ndo haya kila siku. Onyo la mwisho. Niongee hii itakuwa ni mara ngapi mimi naongea na kaka? Hem, niambie.
Ni mara ngapi ananiambia leo ni mara mwisho mpaka leo tena iwe mara mwisho kabisa moja kwa moja. Mimi nakwambia usiangu swani leo. Nenda kaongee naye. Yaani kaongee naye leo mwambie. Ndani mle nimekutafuta sana sija kuona. Sema unaongee. Nataka niongee nini? Unanitafuta kote hujaniona. Ina maana unachokifanya ukijui? Atuli mke wangu. Mimi najua nimekukosea. Na naelewa haya mambo yanatokea kwa wakati tu. Kwa wakati gani? Hii ni mara ngapi? Kila siku wewe tu leo unaongea na wewe kesho unaongea na wewe leo mimi nimechoka. Yaani nikwambie tu kutoka ndani ya moyo wangu nimechoka. Unajua nini? Wewe ushazoea kwamba mimi nikishamkosea Batuli ataniomba msamaha, atalia and then ataisha. This time nimechoka.